Yeah, Dada. What? But no, I don't think I'm going to show you. I'm going to show you. Are you sure, Pasa? Yeah? But no, I don't think I'm going to show you. Every day, I'm going to show you. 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 Mimi tangu tuachane mimi nilipata mtoto vizuri lakini kwenda osi hata wezi maji bila tuwe kwani alikwambia nini naweza kukusaidia aliniambia ni kwa HIV positive what atuka na ukimwi eh yeah. Guy hey, mimi niliona tu yangu nitoe tu kwa sababu inaletea ngori kwa sababu ya wazazi wangu. Hata sioni umuhimu wa kukaa kwa hii dunia. Hapana usiseme hivyo. Kwanza msikie mwenye nyama ilikuwa ma. Kwa tizi gani? Eh man, cheki na kwa huko tutarudi. Eh huko lazima. Eh cheki man, eh cheki huko tunarudi. Eh huko tutarudi man. Maisha kivipi tena? In short, huyu alipatia msichana mimba na akamwambukiza HIV. Eh, huyu utapeleka kwa kwa TV. Aende uelezee kila kitu. Lazima atashughulikia mtoto na wewe hata kuacha. Ama unataka kukaa na hiyo hali? So ni mali yake yote. Yote ni yeye alikupatia mtoto na ukimwi yote ni yake. So atashughulikia kila kitu. Sawa? Tunapeleka kwa chifu saa hii kozi nikiwaachia anaweza toroka sawa? Huyu twende twende. Amuka. Huyu chike huyu lazima. Wewe wachanga kuna gori. Hata sijui nitafanya nini sioni umuhimu wa kuishi kwa hii dunia. Yaani kila mtu hata ananitoroka. Hata sijui nifanye nini mimi nitajiua tu. Sioni umuhimu wa kuishi kwa hii dunia. Alafu hata mimi kiniona hapa niko na ukimwi. Hata wewe. Hadi wewe. Na kuna mtu anajua ama unajua? Hapana. Na nyinyi advice ma bro. Watu wenye kama wako na ukimwi nakubali mwapende na mwakaribie na saa. Alafu sasa 20 ndio hapo.